Karibuni tena, jina langu ni Miss Masao, na kama hauja subscribe kwenye channel, unasubiria nini? Please subscribe and karibuni sana. Kwa siku ya leo tutakuwa tuna pishi letu la chicken curry. Kuku mchuzi au kuku wa curry. Sijui ni msemaji kwa Kiswahili. Lakini cha kwanza kama unavyoona hapo nilikuwa na kuku wangu nishamkata, nishamtoa mifupa yote. Kisha nina vitunguu na hoho nimekatakata. Kisha nina nyanya zangu hizo hapo nimeshakata, ziko tayari. Kisha nina curry powder, tomato paste. Tomato paste yangu hiyo ni muhimu kwa ajili ya rangi na pia kwa ajili ya kufanya mchuzi uwe na ladha nzuri. Na pia nina curry powder ambayo hiyo ndio star of the show, curry powder. Ninayo hiyo hapo. Pia nitatumia nazi yangu ya Azam, hiyo hapo ninayo. Pia nitatumia carrot moja, hiyo hapo. Pia nina limao, unaweza kutumia ndimu pia. Pia nitatumia chicken cube au chicken stock cubes, nitatumia nusu kipande. Pia nitatumia paprika spice, napenda sana paprika, inafanya chakula inakuwa na ladha nzuri. Pia nitatumia kitunguu swaumu na tangawizi ambayo tayari nimeshavitwanga. Na tutaanza pishi letu kama ifuatavyo. Katika sufuria yangu, hiyo hapo sufuria nilikaangia kuku. Kwa hiyo hao kuku sikutaka kuisafisha kwa sababu tayari na all the flavors hapo chini, kwa nikasema there is no need kusafisha kwa sababu nitapikia tena kuku, nikaamua kuiacha. Kwa hiyo ni katika sufuria yangu niliongeza mafuta kidogo, nikachanganya sasa, nikaweka sasa vitunguu vyangu ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata na nikaanza kuvikaanga. Vitunguu vyangu vilikuwa vinaendelea kukaangika, nitavisogeza pembeni, kisha nitachukua kuku wangu ambao tayari nilikuwa nimeshaosha vizuri na kuosha na vinegar na nimesha marinate kidogo. Na ndio marinate kwa kutumia paprika, salt, pepper pamoja na vinegar kidogo. Kwa hiyo nitachukua kuku wangu, nitaweka katika kikaangio changu, nitaanza na wenyewe kuwakaanga. Nitaendelea kukaanga kuku wangu na kuwageuza. Wakishaanza kupata brown ndani ya dakika kama 3-4, nitawatoa, nitaweka katika kibakuli, alafu nitawafunika. Kwa nini nitawafunika? Nitawafunika ili tusipoteze moisture ambayo katika kuku, yale maji, kuku asiwe dry. Kwa hiyo nitamfunika, kwa nikishamtoa nitamfunika, nitaendelea kukaanga vitunguu. Sasa na kuanza kuweka viungo vingine. Baada ya kutoa sasa kuku wote, nitasogeza kitunguu changu vizuri, nitaendelea kukoroga kwenye yale mafuta ambayo nimebakishwa hapo kwenye sufuria. Kisha sasa nitaweka hoho zangu ambazo nilikuwa nazo. Sitaweka carrot katika muda huu kwa sababu carrot sipendi iive sana. Napenda carrot kuweka mwishoni. Baada ya hapo sasa nitaweka kitunguu saumu changu pamoja na tangawizi ambavyo nilikuwa nimeshavitwanga. Nitakiweka katika vitunguu vyangu na hoho, nitakoroga na moto nitapunguza ili kitunguu saumu changu kisije kikaungua. Na narudiaga hivyo mara nyingi kwamba ukiwa unaweka spices kwenye chakula chako unapunguza moto ili spices zako zisije zikaungua. At this point nitaweka sasa vijiko viwili vya chai au vijiko viwili vidogo vya curry powder yangu. Alafu nitaweka kijiko kimoja cha paprika. Alafu nitaanza kuikoroga. Mind you, muda huu moto wangu uko katika low to medium. Nitachukua sasa chicken cubes zangu au chicken stock yangu ambazo zinakuwa ni cubes. Nitaweka nusu. Na yenyewe pia nitaikoroga ichanganyike na viungo vingine ambavyo tayari nimeshatanguliza. Baada ya hapo sasa nitaweka vijiko viwili vya tomato paste, vijiko viwili vidogo vya tomato paste. Kisha nitaikoroga na yenyewe vizuri iweze kuchanganyika na viungo vingine. Tomato paste inasaidia kuleta rangi kwenye curry yetu na pia inaleta ladha fulani ya sweetness katika curry. Sweetness and sour. Baada ya hapo sasa nitaweka nyanya zangu ambazo nilikuwa tayari nimeshazikatakata. Nitaziweka
Kisha nitazikoroga vizuri, alafu nitaongeza moto kidogo, nitazifunikia ili ziweze kuiva. Kwa nini tunafunikia nyanya au tunafunikia vitu? Ukifunika mvuke unakuwa hau escape au hautoki kwenye sufuria. Kwa hiyo kunakuwa kuna maji maji ndani, ambayo maji maji yatasaidia nyanya zako ziweze kulainika wakati zinaiva. Lakini ukiacha uwe wazi, ule mvuke utatoka nje, kwa hiyo chakula kitakuwa dry na nyanya zinaweza zikaungua na pia zikawa bado hazijaiva. Baada ya dakika 5 sasa nitafunua mfuniko wangu na nyanya zangu tayari zimeshaiva. Kama unavyoona kuna maji maji kwa sababu mvuke haujatoka kwenye sufuria yetu au kwenye chakula chetu. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitakuwa nikizikoroga zile nyanya na kama kuziponda kidogo ili mchuzi usiwe na nyanya ambazo ziko sijui nisemeje ngumu. Kwa hiyo nitaeka sasa nyama yangu, ile kuku yangu. Unavyoona kuku hapo inatoa mchuzi. Ila hii kuku nisingeifunika kama nilivyowaambia mara ya kwanza baada ya kuitoa kwenye kikaango. Ingepoteza na yenyewe mvuke, ingekuwa dry. Ndio maana nilifunika ili iweze kurestore moisture yake. Kwa hiyo nitaichanganya kwenye mboga yangu kama hivyo mnavyoona hapo. Baada ya kuchanganya kuku zangu, niliacha nyama yangu iweze kuiva ndani ya dakika kama 2-3 iive pamoja na viungo vyangu. Baada ya hapo sasa nikachukua maji kidogo, tuseme kama kikombe kidogo, robo au nusu, nikachanganya kwenye kuku wangu au kwenye mchuzi wangu. Nikakoroga kidogo, nikaacha ichemke ndani ya dakika 2. Kisha sasa nikarudi na coconut cream yangu au nazi yangu. Unaweza kutumia nazi ya pakiti ama unaweza kutumia nazi ambayo umekuna wewe mwenyewe. Kwa hiyo nitachanganya kama hivi, nitaikoroga vizuri pamoja na coconut cream yangu. Yaani unavyoona tu hapo sasa hivi chakula kinaonekana yani hii curry yetu inaonekana ni balaa. Hii curry ilikuwa ni tamu jamani, tamu. Tena tukaila the next day. Hatukila tu siku hiyo. Tuila siku hiyo tukala na kesho yake. It was the best curry ambayo nimeshawahi kupika. Jaribuni recipe, ni rahisi, hamtajutia. Kwa baada ya kuweka nazi yangu, nitaiacha iive ndani ya dakika 5 katika moto wa medium. Msiweke moto mkali, sababu kwa moto mkali inaweza vikaungua bila kuiva. Kwa nitaacha iive ndani ya dakika 5. Baada ya hapo chakula changu kitakuwa tayari. Mimi napenda sana kuweka chumvi mwishoni. Kwa hiyo katika kuandaga viungo vyangu wanaekaga chumvi, kama nikiwa natwanga garlic na ginger naekaga chumvi. Kwa hiyo pia katika labda marinate nyama kuku yangu nyama yangu nakuwa napendaga pia kuweka soy sauce. Haya, kuna ile chicken cube, ile chicken stock pia na yenyewe inakuwa na salt. Kwa hiyo sipendi kuweka salt mwanzoni kwa sababu tayari viungo vingi vinakuwa tayari vina chumvi. Unaweza ukajikuta umeweka chumvi nyingi. Kwa hiyo mwisho nakuwa naonja, nikiona chumvi nimepelea kidogo ninaongeza kama hapo hivyo mlivyoona. Naiacha ichemke kama dakika 2, kisha chakula kinakuwa kiko tayari. Please naombeni msubscribe, mfollow page yangu ni Instagram, naitwa nikipolo139. Napenda sana kupika na postigi zangu kule reels nyingi sana. Nawapenda na subscribe na muendelee kunifollow na muendelee kupika na mimi.